Wanadai karatasi, contact zangu sote pia ni za karatasi. Doenye nikipata ni ya karatasi. Toilet paper pale choo pia ni ya karatasi. Madison, Hiroshima, Nagasaki, stedu kiniona nikipiga show karatasi. CEO kwa Ofei karatasi. Chokora pale street daily pia karatasi. So Buda acha wasiwasi, ndio natoka Embakasi. Rada saka karatasi, siezi kosa karatasi. Emmet brainwash kila kitu paperwork. Wengi wetu tuna experience lakini bila paper luck. Well, bonga mbaya pigwa stepla paper punch. Na mtani uwezi nikosa na chipo mwitu paper lunch. My shit been fly since era za paper bag. Stoke daro kabla ujamaliza hizo paper man. Professor aka Mr. Hunger, wezi graduate kwa hii class kabla ujajaza zo paper son. Kijana wacha wasiwasi, hapa siyo sarakasi. Wanataka karatasi, siezi kosa karatasi.